Usheria karao sababu tuko na haki. Sisi ni community. Hatuwezi bahatisha kuja hapa. Exactly, yes, security. So ukuwe mpole. Hatuweiba kitu hapa. Hiyo mchezo hiyo hatuwezi. Hatuwezi kufanya usiku. Kukiru utuwa kama ingekuwa ni usiku hapa ni kitu ingine. So, kukubwa project of Oko. Mesikia, hapa, site tu. Unaona, saa hizi matinga mingi unaona imepakiwa pale. Yeah. Ma excavator, matinga, kila machines. Yeah. Ma drivers, ma operators wote wameenda nyumbani. Unaona? Yeah. Wakubwa wako kule. Sasa hao wakubwa walituambia, site imesimama, na kuna production yenye inafanyika. Na sisi tumeenda na tumeenda na watu wa media. Wakaona kuare marori bado zinabeba mawe, machine inasaga. Sasa sisi tulikuwa tunataka ku make statement hapa ijulikane all over na dunia kwamba kuna illegality kubwa sana inaendelea hapa kwa China ambayo haijulikani ni aje. Na sisi kama community tuna raise the concern zetu tukisema hii kampuni lazima isimame mpaka kukuwe na agreement between the company na wananchi ndio chenye kinaendelea. Tukikuja hapa tunaambiwa tuende Kabete, tukikuja Kabete tunaitishwa appointment letter. Okay. Na hiyo appointment letter hatujui inapeaniwa wapi. Okay. So kuna hiyo kuzungusha watu, kuzungusha. Na tangu hii kampuni ikuja almost 10 years ago, hakuna manufaa imekuwa nayo kwa wananchi. For sure, mabarabara zetu ni mbaya kuliko penye walizipanga, na nyumba zinapomoka. Ukilia kuku zinakufa juu ya vumbi yenye inatoka hapa. Materials zimekuwa zikiuzwa kwa private sectors, so tunataka tujue agreements ambayo ilikuwa between ya kampuni na serikali ilikuwa ni ya nini. Ile agreement ilikuwa the last public participation yenye ilikuwa ni between kampuni na serikali, ilikuwa ni itoe material hapo, imaini material hapo yenye itengeneze western bypass, lakini si iuziwe private sectors. Kwa majina naitwa Edward Mora, na mimi nimetoka Kibiku. Na kulingana na vile mambo inaendelea hapa, si mambo ambayo inafaidi mwananchi wa kawaida, kwa sababu kama uajiri wa kazi hapa hakuna watu wa kwetu ambao wamepata kazi. Na imekuwa sasa, imekuwa ni kama biashara. Sasa sisi kama wananchi, we have come here to raise an alarm. Hawa ni viongozi wako hapa ambao wataenda kwa wananchi to mobilize. Kama mchina hata sikia vile tutasema siku ya leo. And we have given him 2 weeks. Viongozi ambao wako waingilie. Kwa sababu tu on Saturday, senetana sikia alisema hii kampuni isimame, isifanye production. Na bado zaidi tunaona wanaendelea na production. Kwa sababu mambo yale imekuwa ikitendeka mahali hapa, sio mambo ambayo inafaidi mwananchi wa kawaida katika uajiri wa kazi. Hata soja kutoka sehemu zetu, hakuna elimu inahitajika kuwa soja, lakini watu wanatolewa mbali, wanaletwa hapa. Hata Leason ni mtu ambaye anastahili kulink within the community na mchina. Ni mtu wa kutoka mbali. Tunastahili mtu Leason atoke katika sehemu yetu. Kuna watu wa Ngong, kuna watu wa Kibiko, kuna watu wa watu wote wafaidike. Sisi hakuna fujo tuko naye. Na unajua huwa tunaraise alarm kama hii, wanaanza kusema ni ukabila tumeanza. Ati mnataka kupatiana kwa Wakikuyu. Hapa hakuna Wakikuyu kwa hapa. Kuna Masai wako hapa, kuna Wamasai wako hapa, kuna Wakisi, kuna Waluya. So we are talking in behalf of the community. Si hapa mambo na ukabila, kwa sababu huwa na Twitter intruders. We are not intruders, we are Kenyan by rights, not by favor. Yeah. And we are supposed to be Kajiado by rights, not by favor. So mambo ya kutuambia we are intruders, tunasema sisi tumekata. We are fighting for the rights of the community, and we have given the mchina a ultimatum, 2 weeks. If this problem is not going to be resolved, tutafanya maandamano. Tutaenda kumobilize watu wetu. Na hakuna kitu itatoka hapa. Kwa sababu hii kitu ilikuwa itoke hapa ipelekwe Western Bypass. Lakini imekuwa ni cartel, some few peoples. Hata kama wamejificha na huko nyuma, tunataka DCI yafanye uchunguzi. Tujue hawa watu ni akina nani. Na hawa viongozi wetu ambao tumechagua, tunaomba kwa heshima na taadhima waingililie. Kwa sababu haiwezi kuwa hii kampuni iko hapa haifaidi wananchi, hakuna mtu anafaidi. Kuna kampuni nyingine iko hapa, hii hapa inatengeza pipes. Hatujui public participation ilifanyiwa wapi to set this company here. Uajiri wa kazi
hatujui na nani wameajiriwa hapa, kwa sababu kampuni kama hii ikiwekwa hapa, obvious kulikuwa na kungestahili kuwa na public participation. If that company is to be set here, watu waulizwe, mmekubali hii kampuni iwekwe hapa? Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo tumesema viongozi wetu, tafadhali waingilie hapa na locals wapate ajira, na locals wapate ajira, na kama hawatafuatilia tutachukua sheria mikononi, tutafunga hii kampuni. Tutafunga hii kampuni na tutafunga hii kampuni. Wamama wanalia, watoto wanalia, wanalia wapi kwa barabara? Vumbi inasumbua watu. To make the matter worse, ambapo wakati wanafanya blast, hatujui ile maandishi waliandikania inasema namna gani. Kwa sababu hapa ukienda hapa nyuma, nyumba zimepasuka, kuku zinakufa kwa sababu ya hii vumbi, na hatusaidiki kama wananchi. Watoto macho ni red. Kwa hivyo sasa tunaomba kwa heshima serikali iingililie hii mambo, tujue inaenda namna gani. Vile wametumwa hiyo mchanga, in future watu wakija kujenga, eh, itakuwa na shida, sababu mtu anakuja kusema wacha mimi nitajenga hapa nyumba za mboroba, lakini mwisho zitakuja kubomoka. Ndio nasikia nyumba zinabomoka, sababu mchanga ile iko ni nyepesi, na wakiweka msingi ile inatakikana haishiki nini hiyo mambo ya mjengo. Kwa hivyo tungeomba, kulikuwa na shimo kulikuwa na shimo alafu mzee wakafunika na hii cotton. In future hiyo shimo hawajapili kutumia mawe, wamebili na cotton tupu. So wale ile generation yenye inakuja juu, kuna ya NMM yenye imepatiwa serikali kuwa hapa kuna mambo mchanga, hawatakuwa na hiyo historia eti kulikuwa na shimo ikadambiwa cotton. So kunaweza jengwa manyumba, na ndio unasikia siku hizi manyumba zinaanguka kama Kiambu na ile sehemu nyingine, juu ya mambo kama hii ya illegality ambayo inafanyika. So tunataka kujua kama NEMA inajua kuna mambo kama hii inaendelea, na juu ni shamba ya serikali, na pia hii eneo iko na manager ambaye ana manage vet farm. Tunataka tujue juu kazi yake ni hiyo kuangalia vet farm. Tunataka tujue kama hii kazi ikiendelea anajua ama ajui, na hata pia kama ni contract imepeanwa, tunataka tuonyeshwe barua ya hii contract ya kumwaga hii cotton hapa. Tunaomba viongozi wetu, especially Mheshimiwa Ngogoyo, kama sisi vijana tulisema ni kijana mwenzetu na uwaga tunamuita Messi, tunamuomba asitupe hii penalty, atokee akuja asaidie wananchi. Yeye ndiye mtetezi wetu, na uongozi wake tunajua yeye ni sauti ya wananchi, na atatusikiza, ashirikiane na sisi tupiganie chenye cha wananchi, na tupreserve environment yetu. Zamani yote ilikuwa ni mchongo, maram ilikuwa imejaa hapa. Sasa wametoa maram wakiuzaga. You can see ya proof inaonyeshana ni kitu imechotwa, hata haijamaliza siku mbili, imechotwa juzi. Kiangalia venye iko hii mara mnaiona hapa, hii mchongo unaiona hapa, ilikuwa imefika inashikana na ile nyingine, lakini imetolewa yote, inauzwa, tujui kule inaenda, na tunaletewa black cotton. Mara msaa hii kuuziwa ni kuanzia shilingi 10,000 kwa lori moja, 10,000 kwa lori moja. Hapa tunaona imechotwa saa hii hapa tu kidogo, na hii ni imechotwa between Friday now, zaidi ya lori 20 zimetoka hapa. Sasa tuelezo, hii mara ilitolewa ikapelekwa wapi? Nilipelekwa wapi na ilisaidia nani? Na hizo pesa zilisaidia nani? And we know who is all behind here. Tunauliza. Si ndio hii? Kama hii imebebwa. Imebebwa wapi? Na vile baba yetu vile ilikuwa imejaa. Hata mshahara ni cotton. Kwa hivyo tunataka kujua. Analipwa cotton, alafu anakalia cotton kwa kuwaga cotton, alafu analipa anabeba hii mara anaenda kuuza. Mimi naitwa Wanjiko. Swali langu ni moja tu. Tunataka kujua, kwa sababu hii yote ni cotton soil, wanakuja wanatoa red soil, ile mchanga fertile, wanakuja wanatumwagia black cotton. In future kama kuna mjengo itakuja kufanyika hapa, watakuja tena kutoa hii mchanga yote ndio mjengo iendelee? Kwa sababu hii, hata mjengo yote ikiekelewa hapa, it is very risky. Waache kutuharibia mazingira. Mwenye anafaidika na hii yote, sisi kama community hapa Kibiko na Ngong na Bulbu na hata Kerara Pond, tunataka kujua sisi tunasaidika na nini? Hii yote maram, ukienda hata hapa shule ya Kibiko ni mchanga. Kwa nini wasituwekee kitu kama hii? Watoto wetu pia wafaidike. Ngoja uone kutanyesha, kuna watu hawatatoka kwa maboma, kwa sababu sahi mabarabara yameharibika kabisa. Lakini kitu kama hii maram inaweza saidia community kabisa. Lakini mtu mwingine anajifaidi yeye mwenyewe, anaweka pesa kwa mfuko yake. Tukiangalia hapa, kuna mtu amejenga kwake, ama hata ako mahali na flat ya ghorofa 20, kwa sababu hizi pesa kidogo.